I sent you to a doctor to get rid of that mess. Mama, wake up, please. Wake up. Wake up. Oh yeah. Here we go. Dubwana ili hapa linaitwa Redeem Love. Kutana na huyu hapa jamaa anaitwa Michael. Mchizi alikuwa ni mkulima mzuri tu miaka hiyo 1850 huko. Hakuwa ameona, kila siku ilikuwa ni lazima kuingia shambani na kufanya kazi zake za kilimo kama kawaida. Sala zake kila siku ilikuwa ni kumwambia Mungu ampatie mwanamke mwenye umbo zuri, mrembo wa sura na kila kitu. Alafu akawa anamalizia kwa kusema, Mungu, ninajua unajua aina mwanamke ninayemtaka. Tukiachana na yeye upande wa pili na kukutana na mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Angel. Huyu alikuwa mrembo kuliko wanawake wote ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Paradise huko California nchini Marekani. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa akimlea huyu Angel kwenye yale maisha ya ukahaba. Alikuwa na dangulo kubwa ambalo lilikuwa na wanawake kibao. Lakini ajabu ni kwamba kila mwanaume wa kwenye mji huu alikuwa anamtaka Angel tu. Kulala na Angel ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni lazima ukacheze mchezo wa bahati nasibu ya namba, na pale unapofanikiwa basi unaenda kulala naye na kisha unalipa dhahabu. Kumbuka miaka hiyo hakukuwa na pesa. Sasa kuna siku moja Michael akaamua kwenda mjini kupeleka nafaka kama ilivyokuwa kawaida yake. Alipofika huko macho yake akatua kwa mrembo mmoja hivi ambaye alitokea kumpenda balaa. Yaani aliona kama vile Mungu amejibu maombi yake. Basi akaamua kumuuliza jamaa yake kuhusiana na mwanamke huyo. Anaambiwa mwanamke huyo anaitwa Angel, ni kahaba ambaye anajiuza. Michael anasema sikubali, lazima nionane naye nimwambie nampenda sana. Siku hiyo akaamua kukata tiketi na kwa bahati akashinda, hivyo akaingia chumbani kwa Angel. Jamaa kuingia tu akaanza kumsifia mrembo. Anasema mtoto mzuri, umepoa japo wengi wanakuita changu doa. Ila shida yangu mimi ni kukuoa. Nikupelekee moto unizalie watoto. Nimependa vimacho vyako vya mviringo alafu hauna malingo. Mimi nipo single, natamani tu wote ili ufaidi kitu ya mandingo. Na penzi letu litadumu miaka na miaka kama ile tamthilia ya Sidingo. Nikubalie basi, achana nao vibwengo. Angel anamwambia Michael, hebu acha porojo zako bwana. Sogea hapa kitandani tunyanduane, utamu tupatiane. Michael anakatana kusema, sijaja hapa kwa sababu ya kufanya mapenzi na wewe, bali nimekuja hapa kwa sababu nataka nikuoe. Angel akushangaa kwani Michael kwa mwanaume wa kwanza kumwambia hivyo. Alishageambiwa, ameshaambiwa na bado anaambiwa. Maneno haya kwa Angel wala sio mageni hapa mjini, labda kwa wale ambao ni wageni wa jiji. Angel akaamua tu kumfukuza Michael ondoke zake. Michael akaondoka lakini hakutaka kukubali. Baadaye tena akakata tiketi akashinda. Akaamua tena kurudi mle chumbani. Anaendelea kumwambia Angel kwamba anataka kumuoa. Anamwambia, sikiliza bibi, mimi nipo serious ujue. Nataka nikuoe kiukweli yani. Wakakana kupiga story mpaka pale muda wake ulipoisha akaondoka. Ni hapa ndipo Angel akaanza kumzingatia jamaa. Sasa movie inaanza kuangazia maisha huyo hapa Angel. Angel alikuwa ni mtoto wa nje, yani kuna jamaa alizaa na mwanamke wa nje. Baadaye jamaa akaamua kumwacha mama yake Angel ambaye alianza kuugua mpaka kufariki. Angel akachukuliwa na kuanza kuishi na mwanaume mmoja hivi ambaye naye baadaye akauawa. Akachukuliwa tena na mwanaume mwingine na kuanza kumlea. Ndipo akajiingiza kwenye hiyo biashara ya uchangudoa. Siku moja Angel akapokea mgeni. Mgeni huyo akampenda na kwenda naye kufanya naye mapenzi. Baadaye anapokuja kumhadithia historia ya maisha yake, jamaa anagundua kumbe ni binti yake anaamua kujinyonga. Asalale, subhanallah. Angel anakimbia mjini na kwenda huko kwenye danguro na kuanza kuishi yale maisha ya kufanya mapenzi na wanaume wengi, na sio kwa kupenda kwake bali ni kwa kuuzwa na huyo hapa mwanamke ambaye amempokea. Baadaye Michael anaamua kurudi pale mjini. Anamtorosha Angel na kwenda naye kijijini kwake. Angel kila anapotaka kufanya mapenzi na Michael anasema muda wa Mungu bado. Baadaye anaamua kumuoa na kuwa mke wake. Hapo ndipo akaanza kufanya mapenzi na kupata mtoto mmoja wa kiume. Na huo ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.